Akiaria daktari Mohamed Kuturano ngavana wa kaunti Isiolo wa mwana kwithirwa ri mukaririgitikiri manto megugima mwiri kanjoni ya mangavana gathirura Kenya augite iboga ministry ya manto megugima mwiri ikarekana na onto boyo ikagira kirore manto megioguri na gwendia abwanda wakuma akirekemsa nonto onto bobu kulingana na iboche ridhiria ndaweti ya kinyera ama sibitari. This business of approving our orders to KEMSA by the Ministry of Health headquarters, it takes time and it delays our orders to the extent that there is gap in the availability of medicines. Therefore, please, can the approval happen at KEMSA so that whoever is approving at Afya House should move to KEMSA and approve it there so that our requests for medicine do not take 3 weeks, 4 weeks, so that between that period there is shortage of medicine and we hear a lot of complaints here. Nkuruki ya ugukuti wa mwana DCC wa ntere chameritu tuwa njuli ya simayo ibaure tia muinge wa idhirogi charagi otungata abogi wa mwere kirima chibitari ema muinge nontu ikubakona otungata abuega na muna nkuruki bauga chibitari ya Isiolo tayari ere na alabarotari embe gaira bomba kuidhirogi kiwata otungata abuega. Kwanza katika hospital yoyote ni diagnosis. Tumepoteza wa Kenya wengi kwa sababu ugonjwa auonekani mpaka wakati ule umekuwa sugu sana. Lakini sasa ninamshukuru kwa kuona hivyo, and our development partners, diagnosis is very very important. Kama hakuna lab ambaye unaamini, unajua lab pingine ndani ya hii town unaenda unapimwa, kila mtu ako na typhoid, kila mtu iko na malaria, kila mtu iko na amoeba. Leo tuko na lab ambaye ukiambiwa uko na amoeba, kweli uko na amoeba. Kama unaambiwa uko na malaria, kweli uko na malaria. Kumaisolo, Betanculus, Chabari.